Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Rombo mpakani mwa kaunti za Taita Taveta na Kajiado kufuatia mzozo wa shamba la ekari 94,000. Wakazi wanaoishi upande wa Kajiado wanadai kuhujumiwa kwa baadhi ya wanachama wa shamba la Rombo, huku wakidai kuwa wamefurushwa kwenye ardhi hiyo licha ya agizo la mahakama kusitisha shughuli zote. Keith Simiyu alizuru eneo hilo na sasa anaarifu zaidi. Katika eneo la Lerai mpakani mwa kaunti za Kajiado na Taita Taveta, jamii ya Maa inafanya mkutano wa faraga ulioitishwa na wazee wa jamii hiyo kutafuta mwafaka wa hali tata inayotokana na mzozo wa ardhi mpakani. Tunadhulumiwa kama wanawalalamishi, tulienda kotini na bado ile maneno yote kotoda ilisema bado ifuatilii. Haya yote yanajiri licha mkutano wa usalama uliofanyika mwezi uliopita katika eneo la Olegeri Kajiado Kusini, ambapo gavana wa Kajiado Joseph Olelenku alitoa amri ya kusitishwa kwa shughuli zote kwenye ardhi hiyo, ila mwongozo huo pia ukakiukwa. Tulikuwa na mkutano mmoja sehemu ya Orgira ambayo tulikuwa na gavana wetu, akazungumza vizuri na watu, anaanza kuignore ile vile gavana amesema. Number one, kuna watu chief ya, kuna machifa ya area hii ikiongozwa na bwana Kena, chief Kena ndio mmoja wao amekuwa kero eneo hii. Anashika watu usiku, anafahamia watu. Wakisikia tu unaongea ukweli kuhusu Rombo Group Ranch, wanakufahamia usiku, unashikwa, unapelekwa eneo la Lasi, tunaenda kupigwa faini ili watu warudi wasiongelele ukweli. Ninawauliza county commissioner na ofisi yake, kwa nini machief na OCS wanaendelea kushika watu wetu tangu ulipomaliza mkutano? Ni koti wao ni wakubwa kuliko koti, au ni koti ndio kubwa kuliko yao? Ni hali hii tata ambayo imeongeza uhasama miongoni mwa jamii hizi hapa mpakani, ambayo imepelekea kukamatwa kwa wanachama tano chini ya wiki moja. Na tunasumbuliwa iko mpaka watu wetu ako ndani mpaka sai, mtu kama Sayanga ako ndani kwa kutetea haki yake, na hali court order imetolewa. Hata sasa iko wale watu ambao ameshikwa, kama huyu ambao ameshikwa jana, na iko wengine ambao alikuwa ameshikwa kule Esukota, mpaka sasa ni hajatolewa. Na kwa nini hajatolewa? Na wakati wao nimeambiwa kwamba heshimu court order. Licha mkutano wa hapo awali, viongozi wa jamii hii ya Maa wanataka majibu kuhusu unyanyasaji unaoendelea kuhusu ugavi wa ardhi hiyo ya Rombo. Gavana wetu alikuja kutoa mwangaza juu ya kotoda, juu ya unyanyasaji wa wananchi wa Rombo, lakini baada yeye kuondoka haikufuatiliwa. Tunanyanyaswa hata zaidi. Na hii ni administration, kuanzia machifu, polisi, watu wanashikwa kila kukicha. Kidole cha lawama sasa kikielekezwa kwa maafisa wa serikali kuu wanaodaiwa kuchangia uhasama. Kotoda ilipotoka ilikuwa iheshimiwe shamba la Rombo, yeyote isifanywe chochote. Lakini after court order ama after court order ilipotokea, hakuna kitu ilifanyika. Machifa wako pandile wanaongwa na wanaendelea kunyanyasa member ili wasipate haki ya court order. Kwa hivyo tunadhulumika. Governor Mali, ulipo mambo yako haijafuatiliwa, imepuuzwa. Rudi utufanyie maneno yetu vile ulipanga. Bado tunadhulumiwa na committee ya security. Viongozi wa jamii hiyo wakitaka suluhu ya kudumu ili usalama uimarike. Kwa hivyo tunalalamika sana sana sana. Na wasema gavana wetu mali uliko, tunakushukuru, lakini ile vile ulisema maaskari na machifu hawafuati. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen. Hali ya sintofahamu.